Hello mrembo, mambo vipi? Ni mimi tena rafiki yako Mankamushi. Leo nimekuja na nataka nikuelekeze style rahisi, nyepesi ambao unaweza ukabana wewe mwenyewe, ukajibana wewe au mtoto wako na ukashai. Karibu. Okay darling, nimeshaosha nywele zangu pamoja na kufanya conditioner. Na hapo mkononi kwangu nadhani nimeshika mafuta mawili, unayoona ni Vatika pamoja na castor oil. Ni mafuta ya Kitanzania hayo, yanapatikana, ukihitaji naweza ukanitafuta. Kwa hiyo nina mix hayo kwa pamoja kwa sababu castor oil inakuwa ina harufu mbaya. Na mix kwa pamoja, nzeni ninapaka kwenye nywele zangu. Ninapaka kwa njia ya kumasaji. Unaweza pia kama una nafasi unaweza kukata mstari kwa mstari ukawa unapaka chini ya ngozi, pia ni nzuri. Kama hivyo. Nimefanya blow dry off camera ili mradi hata wakati natengeneza style nipate wepesi kwenye kukata mstari, kubana na nini hivyo. Kwa hiyo hata kwa mtoto pia unaweza blow dry, lakini kwa moto mdogo kwa sababu blow dry linakuwa na moto mkali. Mpenzi, nywele ambayo nitakayotumia ni hiyo hapo. Nadhani kwa sisi hapa inawezekana ikawa ni selfie. Pia nitatumia Movet jelly black. Mimi kwa kweli hiyo hapo ndo naonaga nafanya vizuri kwenye nywele zangu, ndio maana nikasuggest kutumia hiyo. Kwa hiyo nitaenda kuichambua hiyo nywele. Nitaichambua na kuipaka jeli kama unavyoona nitakavyofanya. Nachuta kiasi cha jeli kidogo, ninaipaka kwenye hiyo nywele. Nitarudia hiyo step kama mara 2 au mara 3 ili mradi kupata uembamba, sijui nieleze vipi, lakini nisije nikapata hizo flies kama unavyoziona zinakuwa zimetokeza. Ninatumia jeli ili mradi kwenda kuzuia hiyo hali. Kwa nitairudia mpaka pale ambapo nitakapoiona nywele yangu imekaa sawa kama hivyo. Nitarudia step hivyo ndivyo ninavyo. Baby, baada ya kumaliza kuchambua nywele zangu, basi hapa nitakuja kukata mstari katika hicho kipande cha mbele mnachokiona. Na kukata kwangu hicho kipande, hakikisha mstari wako unanyooka na kisiwe umekata mbele sana au umekata nyuma sana. Cha kwangu kipo katikati. Yaani kipo katikati ya kichwa. Hapo siwezi nikakuelekeza kwamba ukate labda sikio kwa sikio, hapana. Ila kipo kwa mbele na sio nyuma sana, kukata mpaka katikati. Yaani namaanisha kama unaweza kusema kama kwenye kipande cha uso cha mbele. Nadhani mwenyewe unaona. Baada ya hapo nitalisuka hilo butu langu kwa ajili ya kuzisecure hizo. Sitazifanyia kazi sasa hivi. Nadhani nitadili kwanza na hizo nywele za nyuma. Hakikisha mstari wako guys unakaa vizuri, maana mstari ni muhimu. Hapo nadhani nimekosea, nitarekebisha. Kama hivyo. Hakikisha mstari wako unanyooka, maana ni haya. Tutatumia uzi kwenye kubana nywele zetu. Nimeprefer kutumia uzi kwa sababu uzi waga naona ndio unabana vizuri kuliko ni rubber band. Ila kama wewe mwenyewe unaweza kutumia rubber band ukaibania vizuri, it is okay, sio mbaya. Nimechana na kitana kikubwa, zeni ninarudia hiki kitana kidogo kwa ajili ya kulainisha nywele zangu ziwe soft. Nitazichana mpaka nipate, yani nihakikishe nimechana mpaka na hivyo vinywele vidogo mnavyoviona vimekatika. Excuse my hair guys. Nitazikusanya kwa pamoja, zeni nitazibana. Nitatumia uzi wangu kama hivyo, nimeukunja mara 3. Baada ya hapo nikaukunja tena ili mradi uwe mnene, usiweze kukatika kati na ufunga kwenye ufunga kwenye nywele zangu. Naongea nini? Na ufunga kwenye nywele zangu. Nitachana hapo katikati ili mradi niweze kupata wepesi wa kubana, kwa sababu nywele kama kawaida ukiziacha kwa wazi muda mrefu kidogo zinakuwa zinajirudi, zinajishiringi. Then nitaweka huo uzi, nitazungusha tena
ya elimradi niweze kufunga. Usijikaze sana, maana ukijikaza sana utapata maumivu ya kichwa. Maana mimi nilijikaza, baada ya hapo ilibidi nilegeze kidogo. Ya, hakikisha usijikaze sana, au hata kama ndio unambana mtoto usimkaze sana, maana atapata maumivu ya kichwa. Na kuhusiana na hizo zinazorukaruka, unaziona zinapepea, usipate tabu kuhusiana nazo. Okay. Nikisha kuwa nimemaliza kubana, nitatumia hiyo jeli yangu. Ni jeli ile black, ni Movet black jelly, na brush yangu hiyo, my beloved brush. Naipenda sana hiyo brush yangu, inafanyaga magic. Okay, nitazibrush nywele zangu na amount kidogo ya jeli. Kama unavyoona huku nikiwa, hakikisha wakati unafanya hiyo process unaona mkono wangu unachofanya. Yaani mkono wangu unakuwa unafuatisha kule ninapopita na brush. Kwa kufanya hivyo utaweza kuwa unazilaza nywele zote. Kutakuwa hakuna nywele zinazopepea pepea. Ingaje sio 100% zitakuwepo, ndio vile vinywele vibishi. Yeah. Kila step, kila hatua nitakao brush nitarudia kwa kufuatilia na ikoki na mkono. Okay, nitakuwa nafuatilia na mkono. Nitachukua tena jeli, nitarudia na upande wa pili. Kama hivyo guys. Ili mradi niweze kulaza nywele zote ziweze kukaa sehemu yake. Nitafanya step na nyuma. Sorry guys, nyuma hapajaonekana. Kama hivyo nitapitisha na nyuma, nitarudia huku nikiwa naendelea kufuatisha na mkono ili mradi ziweze kukaa vizuri. Kama hivyo. Darling. Hakuna nywele bila baby hair. Hakuna nywele bila baby hair. Okay. Na huo ndo muda wa kuweka hizo edges zetu vizuri. Kama hivyo. Jamani, amnaga sehemu ambayo na struggle kama hapa. Siwezagi kuziweka hizo, ila huwaga ninajitahidi tu. Kumweka mtu naweza, ila kujiweka mimi ni mtihani kwa kweli. Okay. Kama hivyo najaribu kuzivuta mbadi niziweke. Nitaweka na upande wa pili. Hapo katikati sijapaika kwa makusudi maalum, kwa sababu utakuja kuona ni nini nitakachoweka hapo. Kutakuwa kuna umuhimu sana hapo katikati kuweka hizo edges, nizilaze na jeli. Ndio maana nikapaacha nikafanya tu pembeni na pembeni. Kama hivyo guys. Jamani, don't forget to follow on my Instagram. Nitakuja kukuandikia hapo chini. Usisahau kunifollow kwenye Instagram for more tips, for more video. Please. Okay, baada ya hapo nitafumua kibutu changu kile nilichokisuka mwanzo. Nitachana. Nitazichana nywele zangu na nitakata mstari katikati. Kama unavyoona, sio lazima uwe umenyooka sana, kwa sababu mwisho wa siku patafunikwa tu hapo, pataonekana. Ni kuhusiana na huo mstari unaposuka. Excuse me guys, kujisuka nywele ya kuangalia mbele kwangu ni changamoto sana. Yaani nimejaribu nikajikuta nafunga. Okay, kama hivyo. Mpaka nikawa najikuta nacheka. Nilishindwa nifanyaje, na pia nilikuwa sina viraba band. That's why nikaamua tu nisuke kama hivyo, ingaje haujaeleweka mstari, lakini nilisuka tu kujishikiza. Kama hivyo. Nimejisuka. Umetokea at least. Please guys, nakukumbusha tena msisahau kunifollow on my Instagram. Nitakuandikia link hapo chini. Please, I beg you, don't forget to follow me. I beg you. Kama hivyo. Pia usisahau kushare. Unaweza kushare video hii na dada yako, mama yako, mrembo yote yule, mrembo kama wewe. Kama hivyo.
Baada ya kumaliza kusuka zile nywele zangu mbili, vinywele vile vya hapo mbele, basi nitaanza kukrochi. Na njia ninayotumia kukrochi, ninaisuka alafu ninaingiza mara mbili. Yaani sio nikwambiaje. Ngoja nikuonyeshe kama hiyo inafuata guys. Kama hivyo naingiza sindano. Natumia nafunga hiyo huko. Hiyo kama kindoano. Alafu navuta tena. Ndio naivuta kabisa. Hivyo itakuwa secured guys, na itakuwa haitembei. Itakuwa imekaa sehemu moja. Nitatumia process hiyo kwa kipande hiki hapa cha mbele chote ambacho kitakuwa kimeongezwa selfie. Nitatumia mbinu hiyo. Kumbuka guys, selfie zetu hizi mpaka zinakuwa hivyo nimezichambua na jeli. Unachambua na jeli kama nilivyoelekeza pale awali. Ukishamaliza ndio unakuja unazifanya kama hivyo. Okay, kama hivyo. Nitaingiza moja moja, na sio kwamba naingiza rumbesa, hapana. Ili kupata muonekano wako mzuri, inabidi uingize moja moja, na ukishamaliza unaiachanisha kwa sababu zinakuwa kama zimeshikana, sijui niseme unapokuwa unaziingiza vile. Unaziachanisha ili ziweze kuweka muonekano mzuri. Usijali kwamba ni ndefu, baadaye zitafanywa kazi. Kama hivyo. Ngoja kwanza naanza naongea sana. Ngoja mkuache uangalie. Kama hivyo nitahakikisha hizo sehemu zote magepo hayo, na sio uzibananishe sana, hapana. Yaani namaanisha kwamba zikae, lakini usizibananishe ukazirundika kila sehemu, hapana. Unaweza kuziweka kwa kuachia nafasi, lakini mwisho wa siku tunachotaka ni muonekano mzuri. Kwa hiyo utaziweka utakavyoweza, ili mradi hicho kinafasi tulichokata kidogo cha hapo mbele kiweze kujifunika vizuri. Kama hivyo naendelea kuziweka. Tuje tumalizie ya mwisho. Kama hivyo. Nadhani unaziona zilivyojaa. Na nimekifunika kile kisehemu cha mbele chote ambacho nilikuwa nimekikata kama kishape cha C. Nimekiweka chote. Kama hivyo. Trimming time. Okay. Warning guys, wakati unaitrim nywele yako, make sure usivute. Itrim ikiwa imekaa vile vile, kwa sababu utakapoivuta, utakapoikata, ukiachia utashangaa imekuja huku juu kabisa ya komo. Okay, kwa hiyo wakati unaitrim nywele yako, hakikisha unaiacha kama ilivyo, ndio unakata. Ili mradi upate shape nzuri. Okay bebe, baada ya kumaliza sasa kuzitrim nywele zetu. Tell me, you see what I see? Oh my God, I can't believe. You see, inaonekana kama nywele yako guys. Nimekiweka kibanio changu hapo. Nadhani kibanio unaweza kukipata popote, hata kari yako ukizunguka unavipata. You see? You see my style guys? Wow, oh my God, oh my God, oh my God. Wow, nimeipenda style. Jamani, naombeni comment zenu, naombeni ushauri, naomba kila kitu. Don't forget to follow me on my Instagram, please. And how do you feel about it? Oh my goodness, I like it. Nadhani style pop.
Asanteni kwa kuangalia, karibuni tena.